The Right Honorable Raila Amolo Odinga, the former Prime Minister of the Republic of Kenya. Juzi tulikuona ukishikana rais ukiwa ukirai wa Kenya jinsis waachane na maandamano waingie kwa mazungumzo. Hayo yote usawaifanya na tumeyaona, hajawahi kutusaidia. Raila Amolo Odinga, as your follower, mimi nimekuwa mwafuasi wako sugu and I survive a gunshot because of you. You didn't even contribute one shilling, even a single cent for my treatment. Now, unanisaliti ukisalimiana na mheshimiwa rais, mtu ambaye amefeli. Ile mavi yote serikali ya Kenya wako nayo wekwe juu yako. Baba, Baba Raila, please, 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 leave Kenya Kwanza alone. If it is you, ndio lazima usalimia na Kenya Kwanza, quit it. You are old enough. Si lazima uende EU. You are old, you are approaching the end. Achana nayo, si lazima. Maliza maisha yako kisiasa vizuri. Si umalize ukiwa umepakwa matope mavi mpaka hata mazishi yako kuna watu watakuja juu hii kitu unataka kuingilia. Tumeona hata mtoto wako Raila amesema even if mnashare jina, lakini hapo yeye hayuko na wewe. Sisi ni kina nani sisi tukuunge mkono? Tumekureject ukisalimiana na Ruto. Baba Raila Amolo Odinga, sisi wafuasi wako kutoka Mombasa tumejaribu kukupigania miaka mingi. Now it is 35 years tukiwa tunakupigania. Mpaka wengine walipigwa risasi, mpaka mimi nimepigwa risasi ya kifua, na lakini bahati nzuri nika survive. Sasa hiyo uchungu yote unataka kwenda kusalimiana na Ruto, kumaanisha ulikuwa unanipere unachezea akili. Ukisalimiana na Ruto, salimiana na yeye kama wewe na sisi wa Kenya, tutakukujia na tutakuwa maandamana wewe pia utoke kwa hiyo serikali. Asante sana mmoja mmoja. Yeye ndio mwambie babako huko nyumbani, sawa? Njoo uongee.